wa Tanzania. Tusidanganyane hapa. Mimi ndugu Kinana ni miongoni mwa watu ninao waheshimu. Haina shaka hiyo. Lakini nilianza kupata na mashaka urafiki wa Nape na Kinana siku ya uchaguzi wa wabunge wa West Africa. Katika bunge lililoisha. Uchaguzi ule tulifanyia Kalemje. Wabunge wa CCM tunawapigia kula wabunge wa East Africa. Nape mwenezi Kinana katibu mkuu. Katika kura kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana. Wagombea walikuwa very strong. Wakachuana sana wanawake kwa upande wa kina mama. Uchaguzi tumepiga kura tulipomaliza, Nape akaingia kwenye chumba cha kuhesabu kura. Na kwa bahati mbaya kulikuwa na mgombea mkwewe Nape, anaitwa Mama Mkami. Nape akawa anahesabu kura, anaishika hivi kila akitaja anataja namba ya mkwewe ndo wa kwanza akapigiwa kura. Mpaka tunamaliza uchaguzi Mama Mkami wa kwanza. Mgombea mmoja anaitwa Angela Kiziga akalalamika. Akasema hapana, haiwezekani. Shalos Banji akalalamika, akasema haiwezekani. Huyu mtu kwanza hakuna mtu anayemjua, atakuwaje namba moja? Amepata wapi hizo kura? Ndugu Kinana alivyoona joto kali akatuita. Akaniita mimi Masamlata pamoja na nadhani Munde Tambwe. Akasema rudieni kuhesabu kura hizi. Nataka nione kama kweli kuna mabadiliko na ubadhirifu. Tumerudia kuhesabu Mama Mkami hata 20 bora hakuepo. Hata 20 bora hakuepo. Wa kwanza akawa Angela Kiziga ambaye Nape alikuwa amemuibia kura zake. Mnaweza mkaona mimi nikategemea ndugu Kinana atachukua hatua ya kumwadhibu Nape. Lakini mpaka tunaondoka pale Kalemji, Nape aliendelea kuwa mwenezi na Kinana aliendelea kuwa katibu mkuu. Lakini kuna watu wananiuliza maswali mengi. Kama Mheshimiwa Lusinde wewe unafurahia namna msiba anavyowatukana viongozi wa staffu? Jamani nataka niwaambie mimi nafurahia. Nafurahia. Naona umeshtuka. Nafurahia kwa sababu gani? Utamaduni huu umeundwa na Kinana. Kinana akiwa katibu mkuu wa chama chetu kawaita mawaziri mizigo bila kujali kwamba ni mawaziri wa serikali yake. Lakini Nape kapataje umashuhuri nchi hii? Si kwa ajili ya kuwatukana viongozi. Nape amepata umashuhuri kwa kumtukana Lwasa. Nape amepata umashuhuri kwa kumtukana nani huyu? Sumahe. Nape amepata umashuhuri kwa ajili ya matusi. Sasa mimi nawashangaa hawa wanakasirikia nini wakati tabia hii wameitengeneza wao? Wao ndio wameunda utaratibu huu kwamba kijana ukitaka kuwa mashuhuri lazima ufike mahali uwakosoe kwa ukali viongozi wazee. Na hiyo ndio tabia yangu, hata mimi naizungumza hapa. Si raga hofu, mzee akikosea tunamuita mzee. Tunamuita mzembe. Tunamwambia kwa lugha yoyote ile ambayo inatakiwa ifai. Kwa hiyo ndugu zangu wana habari, nimekuja kusema hapa kwamba kitendo wanacholalamikia hakina uhalali kwa sababu wao ndio waanzilishi wa tabia hizo. Wao ndio waanzilishi wa mambo hayo. Kwa hiyo wasiwe wako basi wanapande mbili. Sasa hivi watu wanawashughulikia wao wanakuja juu.